عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله مشكور ومني سبحانه وتعالى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله كيشو شهر رمضان هو مويزي ولكو مويزي عظيم وسبب متلمك القرآن كويفو فيبي تبتفايدة نمويزي هو رمضان بنا دام أن تكيو خمس صلوات زي صالي في أوقاتها فيبي تصوم القرآن فيبي تفني أذكار هو وقت هوريجيتنا tuweke sisi mbele yetu slide gani hiyo kwamba kwanza sala jambo la pili qiraati alquran quran jambo la tatu adhkar jambo la nne sadaqa zaka huu ni mwezi ambao ulikuwa mwezi adhim na mwezi huu ukawa mtu kafunga kilillahi ta'ala basi atapata target ya takwa na akapata takwa aimcha Mungu akawa mtu mcha Mungu hatomuasi Allah subhanahu wa ta'ala maana mcha Mungu mtu mwenye kumpenda Allah mwenye kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam mwenye kuipenda pepo na mtu huyu mwenye takwa anakuwa anamchukia shetani anachukia maasi leo binadamu 24 hours anampenda Allah innal muhibba liman yuhibbu muti'u ikawa wewe unampenda Allah basi utafuata amri zake ukawa unampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam utafuata hatua zake ukawa unaipenda pepo utafanya amal vitendo ambavyo vitakuwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa sababu hatuingii kwa amali zetu peponi tunaingia kwa rehema za Mwenyezi subhanahu wa ta'ala lakini sababu fanya haya na ukawa unamchukia shetani kwa hivyo tilqaian utachukia maasi maasi kama nini kutizama haram kusikiliza haram kusema haram kwa hivyo tuhifadhi wakati wetu huu wa ramadhani na jambo kubwa kabisa najipa nasiha mimi na nyinyi watoto wangu na familia yangu na umma bikamili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu kama mtu kuhifadhi wakati mali anamiliki tajir Fakir hamiliki mali, lakini wakati anamiliki fakir na lghani. Kwa hivyo hapa sahibi mwenye akili ajua kutumia wakati wake. Kwa hivyo tunarejea tena sala, dhikrillah, qiraati alquran, hata ikubalike siyamu yetu bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine la mwisho hili tunazungumza biidhnillah kwa wakati huu, kwamba kila amali unaoifanya iwe bora kuliko ile amali iliyopita. Nini maana yake? Mimi salatul isha ndio isali saivi Sheikh Mas'ud kwa hivyo kesho salatul isha ndio isali iwe beta kuliko hii. Siyamu yangu ninaifunga mwaka huu iwe beta kuliko mwaka unakuja. Ya kesho nitaifunga ya kesho kutwa iwe bora kuliko ya kesho. Hivi ndio vitakuwa binadamu tuwe tunashindana kwenye mambo ya khairi wasari'u wasabiqu فليتنافس المتنافسون تنموا الله سبحانه وتعالى سيف مدوى يا رب العالمين أتقبل لي ساميته أتقبل لي عمل زيته نا يمين المسلمين المسلمات تستقيم كني أمرياك مني سبحانه وتعالى نوالك وسوى إسلام الله تهدي سيسنا واو الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا يا غفار اغفر ذنوبنا يا تواب وفقنا لتوبة نصوحا يا ستار استر عيوبنا في الدنيا وفي الآخرة يا رحمن الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة يا كريم اكرمنا في الدنيا وفي الآخرة يا شافي اشفنا من كل مرض يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا يا هادي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم ارفع عنا الوباء اللهم ارفع عنا البلاء اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا
Ya Allah, wajalie wazee wetu wote waliotangulia makaburi yao ya Rawdha min Riyadh al-Janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wakrim nuzulahum wawassi madkhalahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, tujalie sote sisi Waislam tusikilizane, tupendane, tuongozane, tusaidiane, tuifunge siyam kama unavyotaka wewe ya Allah. Maulama wote wapendane, viongozi wote wapendane, na Waislamu wote tupendane, na sije zikatoka roho zetu usipokuwa radhi na sisi ya rabbil alamin. Ya Allah, wajalie walokuwa si Waislam waingie kwenye Uislamu ya rabbil alamin. Ya hayu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ya Allah, zijalie nyumba zetu zimejaa mapenzi yako wewe na mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya Jannatul Firdaus ya Rabbul Alamin. Tujalie tupendane na mama zetu na baba zetu na wake zetu na watoto wetu na wake zetu, wapendane na waume zao ya Rabbul Alamin. Tusikilizane, tupendane, tuoneane huruma ya Rabbul Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين.